I'm going to go to the house. Yvonne, eh, but uko aje bana? Hai, hata umenimiss. Aje na uliniambia kuna mtu. So na dai nikuje. Sai sai. Hata wewe unasikia baridi. Nyewe kuna kabaridi. Alafu umejua saa, eh, nilikuwa nimetamani siku mingi jo. Hope uko na benefit. Ndio hiyo sasa ya chuma. Eh. Ah, raundi ni 10. Tukiendaga. That people was non-stop. I don't know if I'm going to come with you. I see. Hi. Two hours later. Round ni kumi, tukiendaga. 34 hours non-stop. Ati tunaoma, hizo bili za kwanza zilikuwa za? Si, tulikuwa tunaget in the mood. Ah, mini kwa in the mood, oh, yore na nisha toka kwa mood. Mini, eni. Ah. Ati, babe. Nesu nisema utaezana. Mwete topa ukimuro. Oya, ni aje mbogi. Thanks manze kwa kusubscribe, kwa kuwatch, kwa kukipon. Azini umefanya tumesonga mbele. Bila nyinyi wase, hatuwezi make it. Sa mnacheki kenye mina wachapia. Mnacheki kaleka button ka kusubscribe. Na before subscribe, make sure umecomment, umelike, umeshare. Na bro, ako kabelika notification. Buda, usisahau. Ni muhimu sana. Na ukifanya hivyo, minta kusaka lazima tot. Thanks man. God our bless. Siki moja. Till next time, eh?